Chips ndi mpunga, mboma konda jani? Mpunga. Mboma konda chips. Mpunga. Zose. Chips ndi mpunga, sumu nige bonsino wa. Ngo sanka nibu ni jimozi basibilisi. Koli zogu ya zama sana mazuru. Mazuru. Hii, ndega nibu ni sima. Chips, chips mboja mazuru rani ubwela. Chips jija, nika full after meal wa mili na jamu. Kabena chips yo jizaze besi.